utaingia wapi kule? Nataka kumuona ndugu yangu. Basi utaingia tu vile ujiadresse, si hapa ndio kwa reception, wanajiadresse kwa reception kwanza. Ningenijua na mbona na gani kama hii ndio reception. Baba si auliza, auliza ungeniuliza ningekuonesha ningekwambia kama ndio reception hii. Uliuliza, uliuliza. Uliza nini? Si una pesa hiyo ndio yake. Sasa kama na bako nasikia mzee, kama na bako maanisha, si unauliza. Sasa moya hapo kama haiko sasa. Basi hapa. Garisho, nani garisho? Eh? Chunga kazi yako, ujipatie onele ya kusema upate kidogo yako. Sasa sasa ifu mimi nikuelezee kama iko. Hapa nishike na mikiana. Ya muhimu angalia. Kazi yako unaweza cheza cheza na unatoka kwa hii kiti dans quelque désistant. Kauli familia, angalia. Unataka kuchonganisha familia. Wewe unamjua namna gani? Unataka kuchonganisha familia. Mimi siue, basi. Angalia. Damu yangu, damu yake. Familia moja kilima moja. Haiko na tapemere de foi mimi afuta maibido. Leo wewe unafuta futa kusema nianze andika barua mbele nione ndugu yangu. Sasa kwa premier de foi mimi nafika kumtafuta. Manake ndio vile tu unaingiaka. Frank unakatifa hapa? Hapana, mzaba ingiake pili mtu anaulizaka jambo mimi naweza ona mtu gani. SK. Unakuwa vitu bana bana mtu anaramplira. Unakuwa bien d'audience mtu anaramplira. SK. Unajua ni rasio yangu katikati yangu na yeye. Bona unaona yeye rasio yangu na yeye. Naye hapa. Uko mtumishi. Alo. Ni patron yako. Ni patron. Lakini mimi c'est dans les sang. Ni ndugu yangu sang. Kama ni dans les sang, ndio mtu anaweza jikomporte vile papa. Unatoka kwa ikiti. Unatoka kwa ikiti. Sikia mzee. Ah, nakwambia unatoka kwa ikiti. Hapana, sikia mzee. Tushimiane. Waacha ndo ndugu yangu. Mimi nakupatia 3 minutes. Hii kazi utaiacha. Nikala ndugu yangu. Nianze kala bieto dias. Aram gani ya bieto dias? Wakati nakiona ndugu yangu. Est-ce que la première des fois mais la ndugu yangu? Sikia mzee. Tushimiane baba. Ni heshimie na mimi nikuheshimu. Nasikia. Tushimiane na mimi nikuheshimu. Heshimiana kwa heshimiana mbili. Mzee sikini. Ameja kiwasi. Ameja kivile. Anatoka wewe. Sindo mana ni ulipesha ulizi. Haiko na tupe premier fama nini? Garisho. Sabana. Angalia. Angalia nywele yangu, angalia miaka yangu. Mi ndugu yangu mimi na kwa angalia. Se ne para tutte la premier de fortale mzee. Mimi kama ni ndugu yako, kama mimi kuko kuko manorme za kufuata. Norme. Norme zitafuata kila mtu. Na ndugu yako. Na ndugu yako norme. Norme gani? Na haiko vile ndo mtu anapasha kwa mzee. Haiko vile. Angalia, utapoteza hii kazi. Basi ndapoteza. Mimi kwa kuweza nipotezee hayo. Aseme nipotezee hayo. Aseme. Nataka nipotezee hayo wewe. Na kwanza unatoka kwa hii kazi sasa. Mimi nakuelezea kama hauna quelque debility na unatoka kwa hii kazi. Hii biro yako yenye uliko unajivunia. Kweli ni kuye ndoanza na kusamba. Hii kazi unaipoteza. Mzee, sasa unaweza kuheshimia. Chunga ndugu yako afike kukuheshimia. Mimi nakwambia unaenda. Sawa, tuko hapo. Unaenda. Mimi ndo nishaexplique mbele yake. Utanifuata. Niko na pesa kuya kama mimi. Haujui na sio yangu na yeye. Haujui wapi tunakutana nini. Unajua kabila yangu. Mimi sikufahamu. Unipesha jijulisha. Unajua jina yangu. Njoo bana unipesha jijulisha. Haiko devoir yangu kujijulisha kwako. Inakuwa anonyema ya mpya. Identification. Ah, identification. Téléphone de famille identifié. Na wewe identification. Sawa. Identification na bomba. Rudia kwa biro yako basi. Eh, di. Fuzo kwa biro. Fuzo kwa biro. Kaeli mzee. C'est pas possible ça. Chef ndio. Pourquoi des bruits? Ma toma kwa vitu gani? Eh? Nishida na bo, mzee njoo alifika. Fujo yake. Njoo basi. Sasa mwambie apime a remplir pale bio de dias tu mwanonse huko. Anafika mara mwana anaingia. Si possible ça. Mzee nini? Nishida gani? Ulisema ni ndugu yako njoo ulinde chef yenye mwenye hapa. Vulika njoo nikaangalia. En fait je réponds les gars, c'est que tu m'engages, je sais déjà ça. Et fonctionnaire de l'état depuis que j'étais passé. C'était depuis que l'oncle était venu dans les voiles, dans les bureaux de paysans. On est ensemble qui soit. Oui, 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 je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Ça fait longtemps, depuis
massacre ils la Burundi depuis avec le temps donc ils étaient venus dans les voies de voici dans les bureaux avec la République en fait tout qu'on parle de l'ISEMA ni couille ni mangadi mais quand c'est là le tien il pourrait une humanité là comme Mourango comme cherche à éduquer des peuples dans la réception Est-ce que tu as fait un bureau? Mais Vulika, il est où? Non, je dis d'abord. Mais je ne sais pas si je vous lis, c'est Vulika, c'est à tout n'acheter pas. Prenez place. Oh, vous le mettez. Ah, ni pourquoi? Ah, bah, pourquoi va-t-il toucher chef Yakoli? Bah, si, d'assez mourir, non? Ah, comme une gamme à la chimie. Dis-moi, tu veux. Parce que maintenant, on achète la même chose. Une gamme à la chimie, comme Vulika, c'est quoi, ma chef? Quoi, bureau Yaki? Ça fait de longtemps, si on a les nains. Est-ce que j'ai informé votre perception? Pour réception, tu as pas d'informations. Tu as dit que tu as dit que tu as rendez-vous ou bien que tu as un rendez-vous. Quand tu as une visite, c'est lui qui permet. Donc c'est la réception qui doit te permettre que tu aies un rendez-vous. Tu as dit que tu as un rendez-vous avant de te faire un jour, ou même un bureau. Il y a des services à l'aide. Date, Gine, poste, non. R, date, motif. Il y a quoi, branche? Il y a un nez. On t'a foutu à aimer ça. C'est. On a ce qu'il y a, Mouzé. Oui. Autre chose. On a qu'à ta foutu à Vulika. À chaque toca. Kazimichi, chaque Aïcha. Je suis pas encore ma Aïchi, Mats. Hatoumika, que t'aimes. Merci. C'est lui, t'as encore un ami, ça. Il est où? Mio ni pose question mi. Mio ni pose question mi. Mio ni pose question mi. Il est prêt à massacrer à Burundi. Mouzé. Il est prêt à massacrer à toute sa famille. Ça c'est Mouzé, tu as gagné un bureau en vous. Le secrétaire au Rouma Vazi. Mouzé, on a réussi à casier. On a réussi à casier, s'il te plaît. Parce que vous avez un comportement bizarre. D'ailleurs, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. On a eu à pas l'administration, fica pour réception. Poser question, bah connaissez, c'est n'a pas encore rendez-vous, bah partir n'a ni par exemple fiche d'audience. Est-ce qu'il nous a fiche d'audience et à quoi? Est-ce que nous avons fait une audience? Nous avons fait une audience. Attends, c'est tout le moment à ta permission, c'est ma moto et qui? C'est ma soeur qui est encore en soumou. On a un bruit à ton bureau, musée. J'ai un rendez-vous, Nico a rendez-vous, Nico a moto, on n'a pas changé, on a un pardon, ou toi, tu es tranquille. Je suis en train de me faire un peu de travail. Kwa sababu ya watoto wa ikulu yako tatasipuna wasi nirudie kwa nyumba niangalie kama nilikuwa nikuleta hapa sasa ulikuwa na prevoir kama utakuwa na utarudia namna gani haiku prevoir hakuna mvula haiku prevoir est-ce que j'avais un rendez-vous avec toi niko na rendez-vous na wewe ah il y a été na sasa nikupatie transfer of fund mzee ulikuwa nilia huko il y a été niko na sema Il a l'habitude de la famille, mon cher. Madame, tu embrouilles. Président. Où est-ce que tu embrouilles? Ni Rumi, Wendy. C'est une franque. Si na acta. Si. Donc, oui, à quoi mon budget? On a ce qu'il y a. À quoi mon budget? J'ai pas prévu ça. On est en train de faire un programme. Je n'ai pas prévu ça.
Qu'est-ce qu'il y a? Nini, qu'est-ce qu'il y a? Papa, j'ai occupé la machine hier. Qui l'a monté comme lui à tableau? Ça m'a l'air d'un le café. Mon accord n'a joué à qui s'y a couché à Foury, au Kino. La lipa militiane ou la lipa ya? Ou la Kino ya? Ou la Kino ya? Il faut y avoir une qui a aussi comporté
Il a besoin de pouvoir concentrer. Ni chouchou à six volumes. Et puis, il n'a pas la Dieu. Il n'a pas 30 minutes. Il y a un peu de temps. La climatique, il m'a fait que tout le monde fasse le bateau. Wazirani upara yako manake watu wote washuke chini. Trati reception. Lakini ni majaribu ni nini? Wao napenda waambie watu wote wewe peke njoo kwangu. Ambulie na kamata nani? Na kamata nani umusali? Na kamata nani usibebe? Nani? Roke na vigei nere unatafuta huko president de la republique. Je vais vous dire, madame, quand je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, je vais vous dire, ok, ça va dire, vanigé. Non, petit, la sapsio. Excusez-moi, monsieur.
Musimbele. Sasa maka ni kusema. Apa tola. Kutola gapi. Ile bisi shafuka. Ndiyo wali mituma ndani. Utamalea muganza. Muganza ndio alikana hapi. Muse. Doke. Esikize. Doke. Sabi dafika kunani kudwani. Waeleze. Ok. Sava jarive. Jarive. Ok. Il croit que tu as business. Ça faisait. Nous sommes en Sibère, pas tout le monde, tout le monde, calme. On est à Fouge, on a Soumboua. On a Soumboua Sibère, nous sommes. Voilà que moi, Sibère, on a démocratie. Ça, on dit, il y en a un niaco. Qui en a un niaco? A tous les Congolais, les Congolais, vous êtes. Maka Musibere, ni sisemi. Sasa mzee ile iko kwa. Ah, Musibere. Tukala sumulia kwa masikio, tukala mbiana masikio. Kama niko na bafri. Nifai nini? Sasa ile comportement mbaya mzee. Iko comportement mbaya. Hawezi fika kwenye watu biko na affaire zangu. Unataka mbrima. Na haukuwa nikala hapa, ulikuwa pale. Mwenzako anapenda niambia sema ndio namwambia na msipuza, mimi nimrudishie franka. Angalia, ilikuwa pale. Nilikuwa pale. Mashini ka complique. Hata hapa kwenye tena niko, tena mimi naona manganga nzira tena. Unaangalia? Kwanza kiana wa watu nilimchambia hata na bure. Basi angalia. Palito. Kazi yako ni kuchamba. Unama angalia. Angalia manganga nzira. Aiko franga niko nalipa. Wewe njoo yeye na vige, connection iko. Vanige nini? Auyue, auyue informatique. Kama auyue unaambia manake kufundisha. Unasikia? Usikia mbriki la mtu huyo. Ampresi unafika unamfukuza, unamfukuzia nini? Gasu wa watu namfukuzia nini vrema? Ile iko comportement mbaya. Hawezi fika mulie public, unaanza fanya n'importe quoi. Comme si c'était comme là où ulikuwa kwa petite tête mais n'est pas quoi. Parce que c'était pas ta maison. Ça c'est une maison ya watu yote. Alors qu'il faut se taire lorsqu'on est dans un cyber café. Il faut se taire. Effectivement. C'est ça. Ok, alors, ok, merci. Moutier sa qualité, c'est qu'il a bien ça. Pourquoi on dit qu'il faut se taire lorsqu'on est tenté de naviguer. Ça va? Angalia na miniti. Na miniti. Asa yungu porte mamu. Angalia. Ili yeste kwa vede miniti. Kwa vede miniti yungu nikuwa na makia pale. Angalia. Angalia. Haiku mashini yako. Miniti yungu wapina makia. Ulikuwa nekala pale. Ulikuwa nekala pale. Pale si ni mwachele zele miniti. Unambrebe. Franga zele. Mwato mkazi. Ale ita kodea. Mwuzebe nukua mbrebe. Mweni kandikia na mwita kufona. Ye komplikate. Uko komplikate. Mwona rija. Franga ya wapi. Franga ya wapi. Sa mina nafikia bitu gari mwona mpichao kati yote mufuji. Oh, mon cibel café, fond de rire. Oh, mon système. Ma pédé au téléphone, oh, c'est. Puis la rima, il dit. Moutoua la drague, ou c'est ma. Moi, il m'a siqué la rume, c'est la tête, écoutez. De nous aider. Lini. Vous êtes pardon. Bon, ah, vous l'avez dit, la folie. Moutoua, c'est ma folie, mais à vous. Ah, mon cibel, moutoua, c'est ma folie, mais à vous. Il y a un truc, tu vas te kimbi à jouer. Vous sommes des efficaces. Écoutez, vous sommes des efficaces. Ça, vraiment, toi, besoin. Ça. Il va téléphoner, donc il y a un d'accord à mon téléphone, tourne. Excusez de beaucoup de clients. Attends, parce que c'est le monde qui a fait. Excusez! C'est un temps, Léonarca! Beleza? Na sinze na siya kwanza kwa. Si niko nasikia nani? Metosha lineti. Beleza? Metosha lineti juu kumano bia. Lineti? Ah, pari. Mwene njezo nyotoshi. Sita yuna kukule, ukiya njera machu. Basi si lineti kuna mizuria. Beleza? Lineti kuna kudana nje. Sawa ili ya iti.
Niko candidat député Gassa Gassa. Hawezi na kulinyora hivi wakati nime kwa kwanza na candidat ananyolewa nani ya chini chini. Atande. Etoje. Sasa mzee, hadi ni mayele unapenda usilipe tena. Unapenda usilipe. Eh? Sio ni kazi mzee, sio ni kazi. Eh. Ah no. Di, unanikosea sana. Basi nisha maliza. Mwenzenu. Amena kukosea. Nisha kujora vatu. Sikia, amena kukosea na siya maliza. Na roma mwagide leo wanifajia vitu ya hivi. Ui, aro. Kapitale manjoliko. Mwambia kia na batoto. Ndiyo. Njia katindo. Sauna fika. Pale kwa eglize. Unanibipe. Ndiyo, karibira, ndalipa franga karibira. Sawa merisi. Papa, angalia, endoze. Chef wa kiko wapi? Di. Chef wa kiko wapi? Dana mshimamia. Mwenye salo iko wapi? Mwenye salo haiko alitoka. Minjo liko sale ziko sabi wa salo. Tondeze ziko wapi? Angalia, hawezi nifikisha maine vo. Paka kusema unanyalibisha paka na hivi. Mwenye kualibisha nisha kumaliza, mwana sisha kumaliza. Jomo deli ni kuromba. Jambo deni ni kuromba. Unasema pokite yeye ya kompanyia na peksi. Wendi unasema peksi. Angalia nani? Angalia. Niromba penke uchange na pokite yeye. Ufe mikisaji. Nasikia. Sasa pokite yeye yote unaitoshi.
Est-ce qu'on a un modèle? On a un modèle. Allez, quoi faire? Numéro, il y a chef Wenu. Numéro, il y a patron Wenu. Afin. L'état numéro. Afin. Mais c'est pas l'état numéro, ça patron. Pourquoi on a un ambrié? Ambrié, il y a un jambon à la Kwanza. Numéro, patron Wenu. Il y a un jambon à la Kwanza. Patron, il y a un jambon à la Kwanza. Il y a un jambon à la Kwanza. Après appétit. Agali. Usiingie mangaramicha na yeye yote unapenda utasikia kwanza pamoja naye utasikia utembea pamoja naye wewe unashapenda kama unayao utalipa hauna makuta unapenda kulete mihali nimelewa patron niko wapi hayamaliza sasa niona eske ni samaliza kukunyola unanilipa na nimelewa kweli hayameza kukunyola unanisalau wa ile info unanikata hivi na nimelewa mimi salau unanilipa unapenda nini tukuaranjea unapenda nini nini unapenda nini unapenda nini sasa ndaenda hivi na sipendi tena iko sio. Unapenda kusema yeye unapenda tukumalize. Leta 20 dolari, nitoke, niende na roho ya Yesu, nibakie na wewe muimani. Na kusema unanielimisha hivi kweli? Sio tukupe 20 dolari na hauyajua politiki yako. Hauyajua. Unaona maele yako? Nilipa kafiri kani? Utalipa. Nani beti? Heshimia miaka yako na uheshimie tae ya kia mzee. Mzee, acha haunijue, acha na mamisa unapasha lipa. Sasa huko nakusa nani? Ukona kusa nani? Bahai. Nani peti? Angalia. Ona, kama unapenda basi, kama unapenda unaoko. Bantu. Doko basi wewe ndio tuache fuzo makelele tu na makilia ba mimi. Kwa mimi kwa Tomasi nikujangalia. Angalia. Tutoke basi wewe. Achunga, chunga ene sta. Ndio bila tabia yako mkila. Chunga ene. Mkila sasa. Angalia. Unaanza kuya na ile tabia ya vile. Na kuuliza mwa baba kuya hata. Atakufunga sasa, atakufunga. Sikii. Kama na adonje. Ni nini mzee? Ni nini? Nakashima. Nakufa nini? Nakanga na anoni. Tondezi kwa. Eh, bada kufunga pia eh. Afunga gani haramu? Kufunga pia. Yebo unamisha nywele yangu. Kisha. Takana saro yote. Kufunga. Tondezi kwa. Mzee. Mzee. Sio unaweza unaweza. Ni nini? Ni nini? Angalia. Atakupiga hapa sasa. Ulikia mimi vitu. Angalia. Sasa mtaweza kwa kasera tena. Nono na sisi tunaita polisi. Unaribisha, unaribisha nywele. Unaita polisi. Kisha utapita. Ita polisi. Hala. Angalia. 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 Unaribisha nywele. Tunakuya kamata, tumepia deja na shareti jo kamata garde road. Sasa, kuko shida kidogo. Ati ya tia vernini. Tayo maraba vitu. Ya mashida njo, ile vernini peti problem. Vernini peti problem. Vernini peti problem, si ye peke tutajitilia vernini kule kuyuma. Nisha kuambia, atako kuna nyona vi. Leo ni kutuala, atuka tumechoka na majeransi. Kila siku tukuya o mungo hivi, o kila siku. Ndugu yangu, ndugu yangu. Maro mshauriane. Mungo mkazi kwanza. Mungo mnajaribisha. Mungo mkazi, mungo mkazi. Na mupendi onore. Atuwe pa atu kama tusaidia, angalia. Ndoka na mzuri. Ile kawati yenye ulikuwa unatengeneza. Si hatuna vitu mingi mzee ni kuitwala. Leo ni kuitwala ikuwe na rangi, isipokuwa na rangi, iishe isipoishe. Mutupe hata mambao vile. Atelier ni atelier. Basi atelier kama iko na adresse. Unaogopa nini? Asikia. Sikia. Basi adresse, adresse. Atia makio. Ameletia makio. Kuna pita siku. Tutaibeba vile hata haina. Sasa sasa tulikuwa hapa. Sasa tulikuwa na fapa siku ulituambia. Ulituambia ni sasa tulikuwa na fapa siku. Aki nani fundi?
Comment tu connais la guerre? Mon nom, combien de femmes comme négligent? Tu connais la guerre? Ouais, on a un atomique. On est pas sûr que le problème est. Quasi à technique, avec ça, il y a un mobile. Tout à coup, il n'y a pas la police, mais ça va. Pourquoi on a
tukanisha mafundi wenzenu. Mungu tukanisha mafundi. Mama. Mama ujeshimi. Niko na bibi saa wei. Haiko kusema kama niko na hii. Angalia, nani papa? Mataza dike ya. Mama. Mataza dike ya. Mama. Kataza bibi yangu, anakushinda. Kataza bibi yako. Kataza bibi yako. Wota. Sasa, utalionea jula. Aliba. Anaiba. Hana droit. Nani papa? Mimi nakwambia haya hana droit. Mjeshimie. Mimi nakwambia utanisikia. Ikiletea achana naye, achana huko. Kama unasema uko president. Nani mama wewe? Sikia ni mama. Angalia. Mama, niko na bibi sawa wewe. Papa. Papa. Sikia. Bibi nasema mwende fundi. Nani mama nisha iko wapi? Angalia. Angalia. Twende. Mzee, hapana. Twende. Mzee. Hiyo ndio mzee. Mzee. Mimi lakini. Mzee, ona. Eh? Mzee, ona, hapana. Achana na vile, achana na vile. Hapa iko fasi ya komba. Kama mtu alicherewa. Ni afrakisio. Haiko fasi ya komba hapa. Ushakaona menuzie bana mfunga. Pardon, pardon. Unajua nishatengeneza vitanda ngapi? Unajua watoto ngapi biko analia vitanda yenye? Acha watonee, acha. Damu yakasema chimanga. Achana nabo, achana nabo. Garderobe, garderobe. Iko wapi garderobe yake? Ni wapi? Atie ianza ta. Au yenze tegenisi. Bao ziko. Atuya yanza. Ilikuwa probleme. Eh? Siku naitaka franga. Sinjuri nimbeka. Siku kuna beziwa franga. Kukopeshe yazo. Sasa rekenze nda mambiani. Eh? Rekenze akikenda mambiani. Atuya uzambao. Ninombaka franga. Ukana mali kupatia franga zote. Atuya yanza ata. Na wenjo mbushi wakazi yako hii. Ubu wanatena kireta rekrame. Mina kudivre. Si, aiko jopukea franga. Nirudushi yazo wasi. Ulizemaka ni kukopeshe. Ulikuwa mbezwe. Nikupatia franka sikuza mbao wazi ningefanya. Basi, endelea kazi. Sio mbele kenzi. Tutafanya sana mbele kenzi. Eh? Solution ni gani sasa? Eh? Aha. Na. Kutonea tu kutone. Unakela kitando na sana njoo kya kwanza. Kitando ngapi liko hapo? Eh? Make meno nayo yanze tegenesi. Paka ni mikono mbili. Chuka. Paka siku na yana, njoo utapata kadi lope yako.